Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa meza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ikiwa ni michuano ya Mapinduzi Cup kwa msimu wa 2023-24, ambapo final hizo zikiwa zinatarajiwa kupigika vikali mnamo mwa Januari 13 mwaka 2024, ambapo hadi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana hausani kwenye hatua hizi za makundi na kuweza kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024. Na moja kwa moja leo hii tulikuwa tunashuhudia mtanange mzito sana ambapo kati ya Simba Sports Club zidi ya Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars. Miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana hapa leo hii, kila timu hapa imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi kitatokea leo hii? Ni Simba Sports Club itafanikiwa kupata ushindi ama ni Singida Fountain Gate itafanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana, ama mechi itatamatika kwa sare na kuweza kugawana alama moja kwa moja? Basi kikubwa tuweze kusubiria na dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Tukitazama kwa upande wa Singida Fountain Gate, ni miongoni mwa timu ambazo zikiwa na wachezaji wazuri sana, ambapo tukiwa tumeweza kushuhudia wachezaji hao wakiwa wengine wameweza kutokea ndani ya klabu hiyo ya soka Simba, akiwemo Medika Gere, lakini pia tunaamini kwamba wengi wanahitaji kukiwacha na kuweza kuonyesha yale makali yao. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club pia tunaamini kwamba wana wachezaji wazuri na watapambana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanavuna alama tatu muhimu sana leo hii na kuweza kuziweka kibindoni pale katika harakati za kuweza kupambania kuingia kwenye hatua ya nusu finali ya michuano hiyo ya Mapinduzi Cup kwa msimu 2023-24. Na hii ni mechi kali zaidi, ambapo kati ya Simba Sports Club zidi ya Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars. Ndio kuna score break KMKM kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Amini ya kwamba Kibo Online TV tupo kwa ajili yenu, tunahakisha kwamba tunapatia taarifa zote kuhusiana na michezo na burudani, lakini pia hata kuhusiana na jamii yetu ambayo ikizidi sana kutuzunguka. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.